Wewe utaingiaje chumbani kwangu uchakule chakule namna unavyotaka bwana? Laini, lakini una ushamba kaa nini? Naga swaga wewe. Mimi nazungumza na wewe unachokora chokora simu tu. I'm sorry. Wewe unanisikia mimi nasema nini? I'm sorry that this is important. What is important? Wacha tu mimi nife mama. Leo, stop being stupid. Mama, mpigani bwana. I've got big problems in this house bwana.